Sekta ya umma inatarajiwa kushuhudia mabadiliko makubwa huku serikali ikitangaza kuwa mashirika 47 yanayotekeleza mambo yanaonekana kufanana fanana yatavunjiliwa mbali na wafanyikazi kurejeshwa katika wizara husika za serikali. Hatua hii inaambatana na mipango ya kupunguza gharama za utekelezaji shughuli kufuatia kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutokana na msururu wa maandamano. Mwanahabari wetu Tulio Marco na maelezo ya kina kuhusiana na mipango hiyo ya serikali. Idara ya utumishi wa umma inatarajiwa kufanyiwa mabadiliko makubwa kufuatia tangazo la kuvunjwa kwa mashirika 47 ya serikali. Haya yalifichuliwa Ijumaa katika hatua ambayo itasababisha wafanyakazi wa mashirika yatakayoathirika kujumuishwa katika wizara zao husika. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Aidha, katika juhudi za kupunguza mzigo wa malipo ya wafanyakazi, kiongozi wa taifa ametangaza kuwa wale waliotimiza umri wa kustaafu watahitajika kuondoka katika utumishi wa umma. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. Tangazo hilo linajiri muda mfupi baada ya kitengo cha kukadiria utendakazi wa maafisa utumishi wa umma kusimamisha uajiri upya na unaoendelea wa maafisa utumishi wa umma, yakiwemo mahojiano yanayoendelea ya watainiwa waliorodheshwa kabla ya kubuniwa kwa kamati ya pande tatu ya kutathmini shughuli zinazoendelea za kuajiri wafanyakazi. Tilio Marco nikiripotia Darubini.